Ewana, leo ndo finali ya Tulia Cooking Festival 2024 katika uwanja wa Rwanda Nzovwe. Nipo na washindi na huyu ni mshindi wa kwanza. Mama kwema? Kwema kabisa. Salama kabisa. Salama. Vibe kama lote. Ndio. Wanakuita nani wewe? Zuena Labison. Tokea kata gani? Kata ya Ilomba. Kata ya Ilomba. Ajirani tu kumbe hapa. Ndio. Unajisikiaje kuwa mshindi siku leo kwanza? Namshukuru Mungu kwa hili. Maana sikutegemea. Yeah. Ulipika msosi gani? Leo nimepika viazi vitamu mchemsho ambao sijatia mafuta. Nimekatia hoho, karoti na kitunguu basi na chumvi kidogo. Yaani wasili mwendo mdundo. Na njegele nikaa nimeziweka tu ila nazi tu bila mafuta na karoti na hoho na chumvi kidogo. Na mboga ya maboga nikaa nimeweka karanga tu. Na chumvi kidogo. Majaji wameonja kuna mama una uwezo. Yaani sijaweka kitu chochote kwa sababu nilikuwa namaanisha kwamba wale ambao hawatumii nyama samaki wala uzao wake wote ambao kama mayai, maziwa, ili wakija kwenye tamasha hili wasikose kula, waje wale chakula kama hiki cha asili. Kwa sababu nimeogopa kuweka mafuta, naweza nikaweka mafuta ambayo ni mafuta ya wanyama kwa sababu watu wengine hawatumii vitu vya wanyama. Asante sana mama. Una nini cha kuzungumzia kuhusiana na tamasha hili? Lolote lile la kuzungumza kupitia tamasha hili. Mimi namshukuru Dr. Tulia kwa kuandaa tamasha hili pamoja na viongozi wake wote. Sawa sawa, asante sana. Mshindi wa kwanza huyo mwana ametamba vizuri kabisa kupitia Tulia Cooking Festival 2024. Imetisha kama hivyo.